Nishukuru rais kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo ametufanyia. Ningetaka kusimama kama alivyosema naibu wa rais, sisi husimama na rais wetu. Tunakaa na yeye, tunaendelea. Na tunataka kusema hivi, Your Excellency, tukiwa hapa Udhaya. Hapa ndio kulikuwa na daktari wa uchumi. Yule alikuwa anaitwa Mwai. Na sasa tumeona dalili si ameanza kukamata hivi dola saa hii nalia. Ilikuwa siju 150 ngapi? Saa hii iko 1 yeah? Ilikuwa 160, saa hii iko wapi? 145. Na tungetaka tuambie hao watu ambao wameendelea kutunyanyasa, dola ikiteremsha wateremshe mambo. Si namna hiyo? Nimalizie kwa kusema hivi. Mwai Kibaki Hospital ambaye iko hapa. Rais tumeongea na yeye jana, amenieleza mashini zote ameorder ziwekwe pale. The level 6. Zaidi ya yote tulikuwa tumemwambia tunataka hiyo hospitali iwe na bodi yake, amekubali.